Ukiangalia sifa za washambuliaji wengi ambao washaikuwa wafungaji bora kwenye ligi kuu, ukiachana na kwenye ligi yetu, ukiachana na Fiston Kalala Mayele ambaye sio penalty taker mzuri, wengine wote walikuwa pia wanategemea idadi ya mabao ya penalty au free kick kuweza kufunga mabao. Ukimwangalia Stefan Aziz Ki msimu uliopita nadhani alikuwa na penalty 2, lakini pia kuna mabao ambayo alifunga kwenye mipira iliyokufa. Kwa hiyo unaweza kuona pia hizi ni sehemu nyingine ambazo zilimpelekea yeye kuweza kuongeza idadi ya mabao. Ukiangalia hao wengine hivyo vitu hawana, lakini Jean Charles Ahoua yuko navyo. Hata ukienda pia kwenye ligi ambazo zimeendelea, leo hii anayeongoza kwa ufungaji wa mabao pale ligi kuu ya Uingereza ni Mohamed Salah kwa mabao 27. Lakini katika hao mabao 27 ambao Mohamed Salah amefunga, mabao 10 yamekuja kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Kwa hiyo unaweza kuona pia ni namna gani ambavyo amekuwa na idadi kubwa sana ya mabao ya penalty. Na ukiwa ni miongoni mwa watu ambao ni specialist kwenye kupiga hii mipira, inaweza kukusaidia wewe kuweza kuwa mfungaji bora. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi naiona nafasi kubwa sana ya Jean Charles Ahoua kuweza kuwa mfungaji bora kwa sababu ya hiyo ubora wake kuwa specialist kwenye mipira iliyokufa, kitu ambacho wenzake hawana hicho kitu. Lakini pia kitu kingine ni namna ambavyo Simba Sports Club kwenye siku za hivi karibuni ambazo wamekuwa wakitengeneza nafasi, kama wataendelea hivi na Jean Charles Ahoua akaendelea kuwa mkatili kwenye uso wa goli, ana nafasi pia kuweza kuwa mfungaji bora. Ukienda Young Africans pale hawana mshambuliaji namba 1, kwa maana kwamba nafasi sio kwamba timu nzima inamzunguka labda Prince Dube. Kwa kipindi Young Africans wanahitaji matokeo, wakiona kabisa kwamba Dube hayuko kwenye nafasi nzuri ya kufunga, wanaweza kwenda kumtafuta Pacome Zouzoua afunge, wanaweza kumtafuta Stefan Aziz Ki afunge, au Clement Mzize aweze kufunga. Kwa hiyo Yanga kumekuwa kuna mgawanyo mkubwa sana wa mabao, ndio maana wachezaji wao wengi wamefunga mabao. Kwa hiyo hakuna mtu mmoja ambaye wanamtengenezea nafasi. Kwa hiyo kama timu nzima hakuna mtu ambaye wanamtengenezea nafasi, maana yake panakuwa pana ugumu kwa huyo mchezaji kuweza kuwa top